Naam, nimepokea maswali mengi na meseji nyingi sana, watu wakiniuliza kuhusiana na kufanya kazi Dubai. Vipi mtu aweza pata kazi huko? Sasa nimeona ni wajibu wote hapa ili wazidi kufaidika wengi sana. Kupata kazi hizi nchi za Kiarabu hususan Dubai, kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni kutumia agency company. Haya ma agents ambayo yanaleta watu. Unaambia kazi unataka kufanya, yani unaongea nao, wanakuambia vile wanavyotaka, ukitimiza vile wanavyotaka, wanakuleta, unaanza kazi. Na hiyo ndio njia rahisi. Labda riski zake ni kwamba unaweza patana na watu ambaye ni waizi, wale pesa zako na usipate kazi yoyote. Na njia ya pili ambayo kwamba wengi wetu tumetumia, mi mwenyewe, ni uchukue pesa yako, ununue visa, ununue tiketi. Visa unachukua visiting visa ya miezi mitatu. Ununue tiketi, upate mtu ambaye yuko hapa akulipie tiketi, akulipie visa, alafu ukuje mwenyewe. Uanze kutafuta kazi, uchukue mahali bed space, unalala, uamke asubuhi utafute kazi. Ndio hizi njia mbili. Lakini riski kwa hii njia ya pili ya kuja mwenyewe ni kwamba ile visiting visa umechukua ya miezi mitatu yaweza ikaisha na hujapata kazi. Kama huna pesa za kurenew hiyo visa, utarudi nyumbani uende ukajiandae tena. Nadhani tumeelewana. Kampani zipo, lakini sasa kampani nyingi wanataka experience. Wanakufanyisha ma interview, wanakuuliza maswali. Ukitaka kupata kazi kiurahisi, ni uwe na pesa zako, ununue kazi. Na riski zake, unaweza patana na watu ambayo kwamba ni waizi wale pesa zako na usipate kazi. Na kitu kingine muhimu sana, unapotaka kuja huku usikuwe 100% sure kwamba utapata kazi, kwa sababu wengi sana wanashindwa. Mtangulize Mungu mwanzo, umuombe akutilie taufiki na kaburi, ufanikiwe inshallah. Tutazidi kuelezeana mengi zaidi. Kama kuna maswali mengine, inshallah nitayasoma hapo kwa comments, na tutazidi kusaidiana zaidi kimawazo inshallah. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.